Bunge la kaunti hii ya Nairobi limeidhinisha hoja ya kumtimua gavana Mike Mbuvi Sonko. Wawakilishi wodi 88 walipiga kura ndio, huku wawili wakipinga mswada wa kumtimua Sonko uliowasilishwa na mwakilishi wodi Michael Ogada. Sonko hata hivyo amepinga kutimuliwa kwake na kusisitiza wawakilishi wodi 57 wanaomuunga mkono walijumuishwa kwenye kura iliyopigwa kwa mtandao bila idhini yao. Taarifa hii imeandaliwa na Francis Gashuri. Kitumbua cha gavana Mike Sonko kimeonekana kuingia mchanga baada ya wakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kwa wingi wa kura kuidhinisha hoja ya kumlambisha sakafu. You have made your decision from the results, the ayes 88. Kutimuliwa kwa Sonko kukishabikiwa na wakosoaji wake, huku nyimbo za kusherehekea masaibu yake ya kisiasa zikiteka anga. Hoja ya kumtimua Sonko iliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Embakasi Michael Ogada, aliyeorodhesha msururu wa tuhuma dhidi yake ikiwemo utumizi mbaya wa mamlaka, kuzembea katika majukumu yake ya ugavana, ufisadi, kuwahangaisha wafanyikazi wa kaunti na kukosa nidhamu. Nothing like dissolution, because it is only the office of the governor that is now going to be vacant and we are going to go for a by-election for the office of the governor. Tangu awali kikao cha kumfurusha Sonko kiligubikwa na utata, huku maswali yakiibuka kuhusu idadi ya wawakilishi wadi walioshiriki. Sonko akidai MCA wanaomuunga mkono aliosafirisha hadi pwani kuvuruga mahesabu ya leo walijumuishwa kwenye kura iliyopigwa kupitia mtandao wa Zoom. That with Mr. Sonko out, Mr. Speaker, sir, that MMS will deliver to Nairobians, Mr. Speaker, sir. Sasa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura atamwandikia spika wa bunge la seneti Ken Lusaka kumfahamisha kuhusu matukio ya leo ili aandae kikao cha maseneta kubaini iwapo Sonko atapigwa teke au atasalia ofisini. Uamuzi huo kitarajiwa kufanyika kufikia mwishoni mwa juma lijalo. Francis Gashuri, runinga ya Citizen.